Wewe kwanza kama president uende umeleta hii kitu. Eh. Kwanza mtupe example. Wacheni upuzi. Kwanza wewe kula Gachagua. Ruto ulituambia mama yako aliteseka sana. Tuimbe wimbo hakuna Mungu kama wewe. What? Yesu Kristo ni mimi. Ninaamini kabisa huyu ni Yesu anaponya na anatenda. Amina. Na mimi ndio nitakuwa soloist leo. Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ. Azingine ni mchokozi. Mjinga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa degree moja, my boss has 3. Si unaona hiyo kibarua ni kali? Wewe na wewe kama hauna masikio. Na mimi sasa unaniambia ati nioe mwanaume mwenzangu. That is a very bad culture. Wewe kwanza kama president uende umeleta hii kitu. Kwanza mtupe example. Okay. Kwanza wewe kula Gachagua. That is a very bad culture. We must move out of that. Ni hiyo maneno yawezekana. Yeah. Agent sana mzuri. Shut up everybody. Yeah, Gachagua chini. Continue. Lgbtq. Ruto uza Kenya, kila mtu mpe pesa yake ahame. Umesema wanaume wakulane na wanaume. Meona hawa watu ya Azimio jana pale Jivanji. My friend, hata huyo kwanza buti ya mwanaume ni ngumu sana kufungua kama hujakula. Mjinga wewe. Kundra. Nitakula mwanaume mwenzangu aje na sijakula ugali. Kia Mungu. Sasa wapi? Nina mama iko. Wewe mwenyewe unanidanganya ati ni wewe mwanaume mwenzangu. Na wewe umeoa Recho na umezaa naye mpaka mshazeeka. Ai! Ai! Na mimi sasa unaniambia ati nioe mwanaume mwenzangu. Kutongoza msichana sio mchezo. Unasema ukweli, unasema uongo, unachanganya. Ndio msichana anakuja nyumbani. Alafu walilete kitu kingine ati mwanaume hawana na mwanaume bwana. Siku gani bwana? Hata wewe mwanaume utadara wapi? Eh, mwanaume, sasa mimi nimekuja nimekupea date. Kitu ni tamu. Ala. Ala. Nimeingia. Mimi kama kidi nisonga niko na ndevu hivi. Ala. Utadara wapi? Ndiye mimi pia nishike rada. God have mercy upon us. Utadara wapi? Last. Utadara kidi nisonga songa wapi? Ala. Nikini soma sika rada. Sasa nikutolie longi. Shut up everybody. Alafu nikutolie ile ndani. Hata kama ni style ukisema, ukisema ni ya dogi. Ni enama. You asking me? No, I don't know. Una vitu zingine hata hata wewe mwenyewe ukisema. Let's watch this video. Just a minute. Let's watch. Eh? Hata mwanaume ametoa nguo huko. Mimi pia nimetoa nguo huko. Sasa hata hata nimekuja nimekupea date. Nani atapikia mwenzake? Lutraya. Nikipata kama ile ile yangu ni kubwa kuliko yako. Sasa nani atakuwa mwanamke?